Bwana Yesu asifiwe. Tuna kipengele cha leo kinachosema maandalizi ya ujio wa Yesu na huduma yake. Nakumbuka katika vipengele vilivyopita, kipengele cha kwanza kilikuwa kinazungumzia Kristo katika Agano la Kale, lakini kipengele kingine kikazungumzia kwamba Kristo ni wa milele iliyopita, kwamba alikuwepo tangu milele iliyopita kulingana na maandiko yanavyosema. Tunaendelea mtiririko wa leo, tuna kipengele kingine ambacho kinamzungumzia Kristo, kinachomzungumzia Yesu, na tuendelea na mtiririko huo na tutaona mpaka pale Kristo atakapozaliwa. Najua tupo katika msimu ambao tunaelekea msimu wa Christmas, na tutaenda mpaka pale ambapo itatupeleka mpaka Kristo anapozaliwa katika mwili. Lakini tumeanza kuangalia mtiririko wa vipengele ambavyo vinamzungumzia Kristo kabla ya mwili, yani Kristo katika Agano la Kale, lakini pia Kristo akiwa amekuwako tangu milele iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Na kipengele cha leo kinasema kwamba maandalizi ya ujio wa Kristo na huduma yake. Maandalizi ya ujio wa Kristo na huduma yake. Unajua, kabla ya Kristo kuja katika mwili, kabla ya kuzaliwa katika mwili, kuna maandalizi ambayo yamefanyika, tunayaona katika Biblia. Biblia imemfunua Kristo katika maandiko mengi sana, kuanzia Agano la Kale. Na ukianzia kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia, kitabu cha Mwanzo, kinamzungumzia Kristo. Kitabu kinachofuata cha pili cha Kutoka kinamzungumzia Kristo. Na vitabu vinavyoendelea vinamzungumzia Kristo. Kwa ukiangalia katika kila kitabu cha Biblia, kwa namna moja ama nyingine, namna ya moja kwa moja ama isiyo ya moja kwa moja, Kristo amezungumziwa hapo. Na ndio maana Biblia nzima inatuleta kwenye picha ya Kristo. Biblia nzima, picha yake moja kubwa, inamfunua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele chetu cha leo, kama nilivyotangulia kusema, kinasema kwamba maandalizi ya ujio wa Kristo na huduma yake. Maandalizi ya ujio wa Kristo na huduma yake. Tunaweza tukaanza kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 39. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 39. Yesu anajibizana na Wayahudi hapa ya kwamba amekuwa na majibizano mengi hapa kwa habari ya kwamba yeye hajajishuhudia mwenyewe, ameshuhudiwa na Yohana na ushuhuda wake ni kweli na kadhalika, na Baba amemshuhudia na kadhalika. Na anafika hapa mstari wa 39, anawaambia Wayahudi kwamba mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Mstari wa 40 anasema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Wayahudi kwamba wanayachunguza maandiko, wanafikiri wanao uzima katika hayo maandiko. Hapa tu tunapata picha kwanza moja, Yesu ambayo anaifunua kwamba katika maandiko kuna uzima. Lakini Wayahudi sasa wanayachunguza hayo maandiko yenye uzima, wakidhani wana uzima katika hayo maandiko, lakini hawana uzima. Sasa Yesu anasema hapa, haya maandiko haya mnayoyachunguza, ambayo mnafikiri ndani yake mnao uzima ninyi Wayahudi, anasema na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hiyo hayo maandiko ndiyo yanayomshuhudia Kristo. Wangejua kwamba na wangeelewa ya kwamba hayo maandiko ndiyo yanamshuhudia Kristo, wangeenda kwa Kristo moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo maandiko ndiyo yanamshuhudia Kristo, ndio yanayomuelezea Kristo. Nakumbuka kipindi Kristo yupo, kulikuwa kuna maandiko ya vitabu vya Agano la Kale. Kwa hiyo hayo hayo maandiko ya Agano la Kale, vitabu vya Torati na vitabu vingine, hivyo vinamshuhudia Kristo. Lakini Wayahudi hawakuelewa. Wangelielewa hayo, wasingehangaika, wangeenda moja kwa moja kwa Kristo. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, waraka wa pili wa Timotheo na sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha
hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaweza yakampa mtu hekima, yakamuhekimisha hata akapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe, katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hata Hawa, Yesu anaendelea anasema mstari wa 40 kwamba ni heri wangekuja kwake wakapata uzima, kwa sababu Biblia inasema, Yesu anasema katika kitabu cha Yohana kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa yeye ni uzima, yeye ndio huo uzima. Yeye ndio huo uzima, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Wayahudi wangefahamu ya kwamba yeye ndio uzima, wasingetafuta maandiko kupata uzima katika maandiko, bali wangeenda kwa Kristo kupata uzima kwake mwenyewe. Kwa sababu maandiko yote ya Agano la Kale kwa namna iliyo ya moja kwa moja ama isiyo ya moja kwa moja yamemfunua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukianza kutazama kitabu cha Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Biblia, tutazame maeneo machache ambayo yanamfunua Kristo au yanaonesha maandalizi ya ujio wa Kristo miaka mingi sana kabla ya ujio wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, tukianza sura ya mwanzo kabisa, sura ya kwanza, ukienda sura ya pili na ukienda sura ya tatu, anguko linatokea. Adamu na Eva wanashindwa kusikiliza maagizo ya Mungu, wanakula tunda ambalo Mungu aliwaambia wasifanye hivyo. Mungu anawafukuza katika bustani ya Edeni, Mungu anawafukuza katika ile paradiso, Mungu anawafukuza katika uwepo wake, katika sehemu yenye utulivu na sehemu yenye uwepo wa Mungu, sehemu yenye pumziko zuri. Mungu anawafukuza. Sasa ukiangalia, kile kinachoanza katika Mwanzo kinatimizwa katika Kristo. Kile kinachoanza katika kitabu cha Mwanzo kinakuja kutimizwa katika Kristo. Mwanzo sura ya tatu na mstari wa 15, tunaona pale uzao wa shetani au uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke unazungumzwa hapa. Sura ya tatu mstari wa 15, baada ya kula tunda Mungu akaanza kutoa adhabu na kwa mwanamke, kwa mwanaume, lakini na kwa nyoka. Sasa mstari wa 15 Biblia inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sikiliza, inasema hivi: huo utakuponda kichwa, huo uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa, au utamponda ibilisi kichwa. Alafu anasema na wewe utamponda, maana yake utamponda mmoja, sio utawaponda, utamponda huo mzao, utamponda huyo, utamponda kisigino. Sasa ukiangalia katika Agano Jipya, tunaona jinsi ambavyo ibilisi alimponda kisigino Kristo, alisababisha mateso na maumivu kwa Kristo. Halafu tunaona sasa, baada ya Kristo kufufuka katika wafu, baada ya kifo cha msalabani, amefufuka na ushindi, akawa amemponda ibilisi kichwa, amempiga kabisa, amemmaliza, amekuwa na mamlaka yaliyo juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Biblia tutaona hivyo, jinsi Kristo alivyofufuka akatupa sasa mamlaka. Ndio maana Biblia inasema muogope yule awezaye kuua mwili na roho. Maana yake ni Mungu pekee anaweza kuua roho. Shetani yeye alimgonga kisigino uzao wa mwanamke, hakuweza kuua roho. Lakini Kristo yeye amempiga kichwa, anaweza akaua hata roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tena kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 18, Mwanzo 22 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Ibrahimu anaambiwa hivi na Mungu, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia
watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa mataifa yote ya dunia watabarikiwa kupitia Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu ameitii sauti ya Mungu. Sasa tuone hii inamaanisha nini, kwa sababu ni wengi sana ambao ni wazao wa Ibrahimu. Je, wote wanabarikiwa? Yaani uzao wa Ibrahimu ule wa kimwili umekuwa ni mkubwa sana. Lakini hapa Biblia inamaanisha nini kusema uzao wako mataifa yote ya dunia, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu. Tukitaka tuone hii picha inavyozungumzwa vizuri, tuangalie kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasema hivi: basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa baraka, watu wanapata hiyo baraka ya Ibrahimu kupitia mzao wake ambaye ni Kristo. Kwa wanaomwamini Kristo wanaambatana na ile baraka ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Nitarejea tena kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 18. Mwanzo 22:18, Biblia inasema hivi. Inasema hivi: na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Na Wagalatia 3:16 anasema hivi: basi ahadi zilinena kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Kwa hiyo Kristo, kuna jambo lake linazungumzwa huku, kwamba mzao wa Ibrahimu ambaye Kristo, kupitia yeye watu watajibarikia. Kwa maandalizi ya ujio wa Kristo yanaanza kupita kwenye vizazi vingi huko nyuma, kabla, tangu zamani sana za Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Tukiruka tena hapo kwenye hiyo Wagalatia sura ya 3, twende mstari wa 26 mpaka 29. Biblia inasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa sisi tuliomwamini Kristo, sisi ambao ni wa Kristo sasa, tumemwamini Kristo Yesu, tumekuwa wazao wa Ibrahimu sawasawa na ahadi, na baraka ile ya Ibrahimu tunaipata. Kwa ile baraka ya Ibrahimu kwa uzao wake, sio kila mtu tu kwamba ametokana na Ibrahimu kwa namna ya mwili, lakini ametokana na Ibrahimu kupitia mzao wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye kitabu hiki cha Mwanzo ambacho tumeanza kuangalia, inaonyesha kwamba Mungu anaandika historia inayotupeleka kwenye pumziko la milele katika Kristo. Mungu anaandika historia kuanzia mwanzo huku, inatupeleka kwenye pumziko la milele, inatupeleka kwenye Kristo. Anaanza kufanya maandalizi ya ujio wa Kristo tangu zamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kipengele cha pili, zawadi ya bibi arusi kwa Adamu inatoa picha kwa ajili ya kuelewa picha ya kanisa kwa Kristo. Kwa hiyo Adamu alipopewa zawadi ya mke au ya bibi arusi ambaye ni Hawa au Eva, hiyo inatupa picha ya zawadi ya bibi arusi au ya kanisa kwa Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 25, tunajua pale Mungu ambapo akampiga usingizi Adamu na akatoa katika ubavu wake akamfanya mwanamke na kadhalika. Sasa hapa tunaweza tukalinganisha na kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 5 na mstari wa kuanzia 22 mpaka 32. Biblia inasema hivi:
enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, na kadhalika. Haya mambo anaendelea kuongea mtumishi wa Mungu Paulo, jinsi ambavyo mke anakuwa kwa mume na mume anakuwa kwa kanisa, na ndivyo ilivyo kwamba Kristo anavyokuwa kwa kanisa na kanisa linavyotakiwa kuwa kwa Kristo. Kwa hiyo ndoa ya mke na mume ni picha au ni mfano wa kanisa na Kristo ilivyo. Kwa kama vile ambavyo ndoa ya arusi ya mwana kondoo itakavyokuwa, tutaungamanishwa na Kristo milele, kanisa ambao ni bibi arusi, ndivyo mke na mume wanavyotakiwa kuwa, kwamba hawatakiwi kuachana, haitakiwi kuwa na talaka. Kama vile kanisa na Kristo itakavyoungamanishwa milele, itakapokuwa na arusi ya mwana kondoo tutaungamanishwa milele, ndivyo mke na mume wanatakiwa kuwa, kwamba hakuna talaka. Maana ndoa ya duniani ni mfano wa ndoa ya Kristo na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 32 anabalizia kusema hivi: siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa habari ya ndoa ni picha ya Kristo na kanisa. Ameanza kunena tangu kule Agano la Kale, ni picha ya Kristo na kanisa. Sikiliza kitu kimoja hiki nikupe tafakari. Wakati Adamu bibi Adamu ambapo amepigwa usingizi amelala, bibi arusi wake au mke wake Eva akatolewa katika ubavu wa Adamu. Baada ya Adamu kupigwa usingizi, Eva akatolewa. Adamu anaamka anamuona Eva amesimama mbele yake, akafurahi akasema, hakika huu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Akamuona anapendeza, Adamu akafurahi sana. Linganisha na hii picha ya Kristo Yesu akiwa msalabani. Kristo Yesu alikufa katika msalaba. Biblia inasema akaitoa roho yake, akaisalimisha roho yake kwa Baba. Biblia inasema alivyokufa, wale askari wa Kirumi wakamchoma ubavuni wahakikishe kama kweli amekufa. Na kwa utaratibu walikuwa wanavunjwa miguu, lakini kwa sababu ya maandiko hawakupaswa kumvunja miguu Yesu. Lakini wakahakikisha kama amekufa, na Biblia inasema damu na maji vikamtoka. Sasa alivyochomwa ubavuni ni sawa na kwamba jinsi ambavyo Adamu katika usingizi alivyotolewa ubavu wake, ndio kama Yesu alivyochomwa ubavuni. Alafu baada ya kutolewa ubavu wake Adamu, akapatikana Eva bibi arusi, ambaye alivyomuona akafurahi. Na ndivyo Kristo alivyochomwa ubavuni baada ya kufa akafufuka, kanisa likazaliwa msalabani, japokuwa kanisa lilizinduliwa na kuanza kufanya kazi pale Roho Mtakatifu aliposhuka. Kanisa lilitakiwa kutulia kwa sababu lisingekuwa na nguvu ya kutenda kazi, na ndio maana Yesu akamwambia subirini ahadi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa linazaliwa msalabani, watu tunaokolewa tunapata msamaha na msaada, tunaokolewa msalabani, wala hatuokolewi siku ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Tumeokolewa msalabani. Kwa hiyo kanisa lilizaliwa msalabani, bibi arusi amepatikana msalabani. Yesu anapoliona kanisa anafurahi, ambalo ndio bibi arusi wake, ambalo ndio mke wake, ndio kama Adamu alivyomuona Eva alifurahi, ambaye alitoka katika ubavu wake baada ya kupigwa usingizi mzito. Na kama Yesu baada ya kufa na kuchomwa ubavuni anainuka, analiona kanisa, amelizaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema katika andiko kwamba yeye amekufa kama mbegu iliyopandwa ili ichipuke, inapochipuka inatoa mazao mengi. Yesu amekufa, amezaa sasa, tunaomfanania wa Kristo kanisa. Kwa kanisa limepatikana msalabani. Ndoa ni mfano wa Kristo na kanisa. Kwa tunaona maandalizi ya ujio wa Kristo na huduma yake na nafasi yake katika kanisa yanaanza kuandaliwa tangu kitabu cha Mwanzo kinavyozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano.
ukuhani wa Melkizedeki ni kama ule wa mwana wa Mungu. Ukuhani wa Melkizedeki ni kama ule wa mwana wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 14, Mwanzo sura ya 14, 18 na mpaka 20, Biblia inasema hivi: na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na mbariki na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Tusome kitabu cha Waebrania sura ya 7. Sura yote hii ya 7 kuna mambo inazungumza hapa. Tuangalie kwa sehemu. Biblia inasema, Waebrania sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza: kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu. Kumbuka kule yule Melkizedeki mfalme wa Salemu pale tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo kwa habari Ibrahimu baada ya kushinda vita na kadhalika, na akatoa fungu la 10 kwa sehemu ya 10 ya alivyovipata kwa huyu Melkizedeki. Anasema sasa, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu. Kwanza Melkizedeki ni mfalme wa Salemu, lakini pia anasema kuhani wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo ni mfalme lakini pia ni kuhani. Na tunafahamu pia Kristo ni mfalme lakini pia ni kuhani. Tena yeye ni mfalme wa falme na kuhani mkuu. Anasema hivi: Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, na Kristo pia ni mfalme wa haki. Alafu anasema tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani, na Kristo naye ni mfalme wa amani. Anasema mstari wa 3, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Ndivyo Kristo alivyo, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu hata milele. Mstari wa 4 anasema, basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi, nao wale wa upatao ukuhani, wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa ametoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunao, ukisoma hapa utaona jinsi ambavyo sasa Yesu hafananishwi na uzao wa Lawi ambao ndio waliokuwa kwa makuhani, lakini anafananishwa na ukuhani wa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Nitafute mstari hapa tusome kidogo. Anasema hivi, mstari wa 15: tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kuhani milele. Kuna mahali Biblia inasema Kristo ndiye kuhani mkuu. Anaingia patakatifu pa patakatifu, katika hema halisi iliyo mbinguni, ambayo katika hiyo mfano wake Musa alionyeshwa akajenga hema ya kukutania, kwa mfano wa hema ya mbinguni ambayo kuhani wake mkuu ni Kristo Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, tunaweza tukaona kitu hapo pia inazungumzia kwa habari ya Kristo na zile sifa ambazo tumesoma kwenye Waebrania kwa habari ya kuhani ambaye ni Yesu, kuhani mkuu ambaye ni Yesu. Waebrania 9:6, samani, Isaya 9:6, Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wake falme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, baba wa milele, mfalme wa amani.
na yule Melkizedeki mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani, na jina lake maana yake mfalme wa haki na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo ana kuna mambo yanaanza kuandaliwa huku katika Agano la Kale, yakiwa yanafanya maandalizi kwa ajili yake yeye baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa historia hii takatifu ambayo tunaiona katika kitabu cha Mwanzo yenye umoja wa ajabu, inathibitisha kwamba lengo la kitabu hiki cha Mwanzo ni Kristo, kwamba mambo yanaonekana hapa yanatuleta kwa Kristo. Tumeangalia kwa uchache katika kitabu cha Mwanzo. Tuangalie pia tena kwa sehemu katika kitabu cha Kutoka mambo ambayo yanatuleta kwa Kristo, mambo ambayo yanaonesha maandalizi ya ujio wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.